unasikia, unashika start unabonyeza, unavuta accelerator, sawa? Nishaelewa bwana, tukari sari zima tunarekezana hapa. Tulia safaza. Kabasi. Taratibu, unavuta huku. Nishapa na, unanchanganya bwana. Unamsonya na? Huh? Nani mtoto wako umemzaa unamsonya hapa? Huh? Kuna binadamu alizaliwa anajua vitu. Sasa mtu gani anafundishwa uelewi muda wote? Ningangana nafundisha muelewi. Kama nafundisha kwa masimango hivyo bora ningeenda zangu hata veta. Huh? Kuna wangenipa na cheti naona hapo ananipa masimango tu kama rakike Fatuma wewe. Toa mkono kwa nishi. Shikilia hapo. Shika hapo hivi. Huh? Unafinya taratibu hii usiachilia. Alafu ukishaanza kuvuta hivi unaacha taratibu huku na check seta taratibu. Sasa mimi nakuelekeza tunarudia masuala hayo hayo. Huh? Kinafoka. Wewe unafikiri nana na akili ya kuelewa ipo unaona. Washurani watu wangekuwa nafundishana kwa kufoka nana angeelewa. Huh? Acha da nadhani nimeumia kwa taarifa yako panawasha tu. Hiki chuma cha reli wewe. Hivi wewe Steve, hivi una akili timamu kweli wewe? Labda sijasikia vizuri. Umesemaje Ndaro? Nakuuliza hivi una akili timamu? Unarudia tena au si? Ongea mambo yote ila usiguse kitengo cha akili. Huyo mzazi mwenyewe hakuniambia hata siku hii. Kuwa makini. Kama hii pikipiki ndo nayo kupa jeuri inafanya nizoe. Acha. Tutavurugana sasa hivi. Mimi sio mtu mzuri Ndaro. Naongea unakuwa mpole au si unaniangalia? Nani kakwambia useme hivi? Kumbe muoga eh? Huh? Sasa leo nataka nikufundisha adabu. Ili ukiona wakubwa uwe na adabu. Yaani mimi nakustai nimeamua kuja kufundishwa na wewe. Halafu unakuja kunipangia pangia unanitukana kama hivi. Unanijua vizuri wewe. Ngoja nikuonyeshe. Kaka pikipiki ndo kanafanya. Hebu kaa hapo tuendelee basi na Steve. Nani endelee na wewe? Hivi Ndaro. Wewe unanionaje? Una watu unafanya kazi hizi za mtaani unafikiri mimi niko sawa na wewe? Huh? Eh? Nani kakwambia useme? Steve achia suti. Siachi. Achia suti Steve. Siachi. Steven, moja achia suti. Steve, moja hiyo achia suti. Achia suti. Kaka! Huh? Unajua hii suti naipenda kiasi gani mpaka nimeivaa juani? Sijui na sivui. Unajua unavyopenda afu unashika hivi kizembe. Wewe nani kakwambia unitukane? Mbili achia suti. Siachi. Huh? Mbili na robo Steve achia hii suti. Njoo tuulize wapi. Mbili na nusu Steve achia. Njoo tuache. Njoo tuulize. Eh, umenishika na wewe. Achia suti. Achia kanzu ila. Achia suti na. Ndaro achia hii kanzu. Kwa nini uko unatakaje lapa? Unajua nimeitoa hapo unaichafua kwangu umeshika na mikono machafu. Achia achia kanzu. Kwa nini unatakaje? Wewe unatakaje? Wewe unaamua nini? Wewe unataka nini? Tuamwage unataka nini? Achia kanzu hii Ndaro. Achia suti. Hivi ugomvi wote ni kufundishana pikipiki tu. Huh? Eh? Achia hii kanzu. Kwa hiyo unatakaje wewe? Ah, nakuachia, achia kwanza. Achia kwanza. Wewe uko unatakaje? Unataka tuamwage hapo? Achia. Sasa kuachia eti. Eh? Twende tukaulize watu. Wewe unatakaje? Wewe unaamua nini? Babu jinga ni watu wa jinga mwenyewe, jinga mwenyewe. Ndaro usinitukane, iwe ya mwisho. Na mimi usitukane. Urafiki na wewe staki, tukitoka hapa sina habari na wewe. Usinitukane. Wewe acha ujinga. Steve nitakuweka makofi hapa hapa. Ah, nitakuweka makofi. Kerere. Mimi ndo nakomikae mwanzo na mwisho. Eti, kuendesha pikipiki, unafanyaje eti ili uondoke? Yaani mtu anajua kuendesha pikipiki. Unafanyaje eti ili kuondoka? Maana kitu kwa tunabichana huyu mjinga huyu. Huh? Usiongee. Usinyoshe kidole Steve. Wewe ndio usininyoshe. Eti brother. Kuendesha pikipiki mimi najifunza, nisiwe muongo. Kwa sababu msema kweli mpenzi wa Mungu. Kuendesha pikipiki eti ili iondoke, unafanyaje? Huh? Okay. Kwa vile ambavyo mimi ninajua. Ni kwamba kabla hujatoka ukiwa unaendesha pikipiki, kwanza unavuta clutch. Sawa? Unatia gia. Ukishatia gia, unaanza kuvuta accelerator kipolepole. Wakati unavuta accelerator kipolepole, huku clutch nayo unaiachia kipolepole. Kuanzia hapo pikipiki itaanza kutoka kipolepole na itaanza kutembea. Sasa. Huh?
Nakiambia kinabisho. Nakutia kichwa. Mpige nani? Umesikia? Yani huu ujinga aliofanya ni kunielekeza kwa ukali ukali. Masaba haya achia shati hili. Achia na wewe suti. Na ni kanzu, achia. Achia suti na. Huh? Umeona? Nani anze kumwachia mwenyeti tupangie? Nani anze kumwachia mwenzako? Okay, okay. Mimi nitakachokifanya, nitahesabia nyinyi moja mpaka tatu. Na itakapofikia tatu, watote mtaachiana kwa pamoja. Sawa, mmenielewa? Umesikia? Sawa blaza, hesabu. Umesikia au mpaka nikuweke makofi ndo unaelewa? Sivu usinifukie, usinikalipie, sawa? Huh? Usione nimekaa kimya kanichukulia. Acha ugomvi bwana. Ehe, hesabu. Haya. Moja. Mbili. Tatu. Dade, ungeacha kuachia uone. Ningekuvunja. Ah, twende. Asanteni. Okay, sitaki tena mafunzo. Na imechemka. Huh? Yaani hivi tu ndo lishindwa hivi. Unaona mimi nilivyoiwasha. Bwana hemu niwaisha mimi nikarare. Ah ah, kuendeshwa ndo sitaki Steve. Mimi ndo naendesha, sitaki kuendeshwa. Steve we. Kazima. Huh? Kazima eti. Hey, mbona tutanyanya sana? Steve usikie. Ish, anana nitembeza kwa mguu. Sitaki kusumbuliwa sawa. Tembea, nilikuwa nimekataza. Tembea. Huku umenileta kufanya nini? Tembea. Hivi Ndaro. Tumetoka kuyasuluhisha sasa hivi pale. Saizi unanipanda tena kichwani. Hivi jamani, wewe. Kaka, naona nataka kulia huyu. Huh? Tumetoka kuyasuluhisha unaanzisha tena. Aisee Ndaro, usifikiri eti mimi hii pikipiki kujifunza kwamba ni hapa hapa tu. Mimi nishajifunza sana. Na haya mambo fanyia watu hapa hapa Dar es Salaam. Ujirogeti uje ufanyie kwetu Katavi. Huh? Mbona umeisha? Wahuni wakawajense kama nawaona. Huh? Udadeki. Wewe uchukua hata round. Uende makanyagio wakuache. Kuna au wakofia wanakachana chana dakika hizi mbili. Usituone watu. Ukiona vinaelea vimeundwa. Fanya masiara hapa hapa. Nadhani umenielewa vizuri. Njoo rogwa. Fanya ujinga huo Katavi uone. Sasa unampiga nani biti? Wanatemi utemi, utemi. Mimi na utemi kitu cha kunitisha. Hi! Mimi nafundisha watu pikipiki kitambo kabla hata sijaanza hizi harakati hapa town, Kigoma huko. Nenda Kigoma mitaa ya Machazo pale. Simbo Machazo ulizia kote. Kuna kina mfuni wanapiga bodaboda pale, mimi ndo nimewaelekeza vitu kama hivi hapa. Paka sasa anajiingizia riziki mkono enda kinywani. Yupo mwamba anaitwa Oscar kabla hajaanza kucheza mpira. Mimi nafanya hizi harakati sana tu. Enzi bado kakigimbia kaanza kuota bado kadogo. Kama kakitumbua vika dogo. Sasa hivi likigimbi mpaka mpira shaacha. Huh? Uliza wote enda pale kina Devi wakwambie Ndaro ni nani. Nenda kaseke kwenye moli Muyobozi, Kasangezi, wananijua. Nenda paka makatubuka huko wapi? Huh? Unaniambia nini wewe Steve, unaongea vitu vya ajabu wewe. Waita mama unyonge unyonge wewe. Chaku nipiga. Nakwambia sio nakupiga. Na ukishaendesha hii pikipiki. Sawa. Mamishare yenye mabovu. Ndio maana anachanganyikiwa. Haya, gia namba 4 unawekaje? Hapo kitaka kuondoka useme uweke gia hata namba 2. Unawekaje kama namba 1 tumezingua vile? Wewe sio kuwekeza namba 1 unaweka afu unaachia taratibu. Ila gia namba 2. Hatari juu. Sasa sasa. Twende njoo. Gia sasa. Gia namba 1. Itakwaga ndakutua utalia. Twende. Wewe nisha kuwekeza gia namba 1. Sikia sasa njoo. Njoo sasa. Yaani gia namba 1 unaacha taratibu, lakini gia namba 2 ukishaiweka unaliachilia tu hivi inaondoka yenyewe. Huh? Wewe bado. Namba 2 uachita sakata mimi na ishi. Eti twende. Njoo. Njoo. Dakika moja. Wewe unapenda kusumbua watu. Ndaro njoo njoo. Ah, basi mimi nzana tushaelewana. Sawa. Bora kufa tuondoke sasa hizi. Mimi nitakurudisha nyumbani kwa dakika moja tu. Wewe, yani ofisi. Unarudi tena. Habari za tangu wakati ule. Poa, vipi? Mambo da. Umesha nani? Afu alikuwa na amna wakubwa eti. Jamani nini? Kwani unanijua mbona huyu ananifokea? Kaka. Huyu mwanamke atoke. Sitaki kuongea mwanamke ananisikiliza na ananiangalia hapa. Mimi naongea nipinga. Kabila letu sijawahi kuongea kitu mwanamke akanipinga. Toka, sitaki kukuona hapa. Havitoki mbali, nitakuzibabua sasa vibao. Mpe tupisha kwanza, kuna kitu. Kaka unasikia? Ah, kwa chote. Mwa ngoja mtakueleza. Na tusubiri pembe mshauri nani?
Wewe mwanamke msubiri pale pembeni kidogo tuongee watu wazima eh? Nenda toto. Ndoka. Eh unaondoka unaenda. Mele. Wewe endelea kuweka au kakomwe kako hapa. Ha? Wazee mnatishika na weupe. Mimi mwenyewe mweupe sema nililogwa tu. Hebu njoo achana naye. Achana. Unasikia? Si ndo tutakaa kuzika, si ndo wanaume wenzio wewe. Unakaa unaanza. Yaani umesikia? Eti kaka unasikia? Mfano sasa ushaingiza gia namba 1 pikipiki imeanza kuondoka. Ukitaka kuingiza gia namba 2 unafanyaje? Wewe mimi naondoka. Nenda kidabga wewe. Nilikuwa sijamuona vizuri. Eh, kumbe na kabegi. Kaka, ogopa sana wenye wanawake wenye tu vibegi hivi. Yule mle ndani hakosi chaja, hakosi mswaki. Tafsiri yake nini? Hajui atakapolala. Usiku utakapomkuta ndo hapo hapo. Jichanganye. Utakaushwa damu na huo upala. Tumekuwa Korea era. Tushukuru. Hiyo era ambayo ungetoa nabidi ule na wanaume wenzio. Ukisikia keza la kaka ni mambo yangu. Ukisha kwa imeanza kuondoka. Hapa nazungumza ishaanza kuondoka, si ndio bwana? Wakati imeanza kuondoka, ukitaka kuongeza gia kutoka ile namba 1 kwenda namba 2, 3 na 4 na kuendelea mbele. Unavuta tena clutch. Ukishavuta clutch unatia kama namba 2 au 3, unaachia tena kipolepole kunaendelea kuvuta mafuta. Sawa, ukivuta mafuta basi tena unaendelea na safari. Nani? Hivi kaka unaweza kuamini hapa tulipo watujara?